Kwa majina mimi naitwa Mike Makarena. Kama kawaida wa Kenya wananijua, na mimi huwa naongeleanga mambo ile inajulikana na ile iko kwa mwananchi wa kawaida. Leo hii nataka ukuja kwa Miguna. Miguna, umezunguka Kenya, umetuzi Raila mpaka imefika mahali umeanza kulia huko airport. Sii hey, serikali, kwani ni wewe peke yako umewahi kuwa kwa opposition? Hata Matiba walikuwa kwa opposition. Wacha wewe mtu una fainda nyoko. Kenya tunataka watu wawe na amani. Hata serikali yenyewe inajua mpaka kuwe na opposition. Sasa wewe ujulikani uko kwa serikali ama uko opposition. Nataka kuambia Miguna hivi. Kutuzi Uhuru. Kutuzi Raila. Haiwezi fanya Ruto akupee kazi. Na nikuambia Ruto mtu mwenye anaamini ni Raila hata kuliko wewe. Wakati ulishikwa hapa ukilia airport. Ruto alikuwa deputy president. Ruto alikuwa kwa serikali. Ruto amekuwa kwa ODM, anajua tabia zako. Anajua wewe ni mtu uwezi kaa na mtu yoyote. Wewe unavaa gazumani hapa unafikiri sisi tutakuita Muislamu? Hiyo ni upuzi. Na nataka kuambia Wakenya kimtu kama hii. Mtu ambaye amesomezwa na community. Umekuwa na mandigiri ya upuzi. Hata ulisoma masomo au ikakusoma, hauna maana. Sasa kama mimi mlemavu ndio nalipa ushuru. Wewe hauna wakati hata wa kufanya kazi. Hata kuwa mwizi, uende njela serikali ipate ka kitu yako. Wacha kuwa kila siku unazunguka huku. Raila, Raila zaidi. Kwani Raila unataka kupea mtoto? Hakuna matuzi hata moja. Ujaita Raila. Raila si mjaluo. Raila ni linda. Na kama Miguna wewe unafikiria kutuzi Raila, kuna kitu utangeni Kenya hakuna. Kama unafikiri kutuzi Raila na Uhuru, Ruto atakupea kazi hawezi. Ruto anakujua tabia zako. Ruto anajua hakuna kazi unaweza fanya. Kama mtu mzima, mtu ambaye anajiita wakili, uwezi kaa kwa ofisi ufanye kesi hata moja. Wakenya wakuone umesaidia. Ni nini unasaidianga kama Wakenya? Tuko na wamutata hapa, hii anaitwa Okiwa Mutata. Okiwa Mutata, hata ndio watu wamchague senator, alijipeana wakili yake kupigania Wakenya. Si upigania angalau serikali. Hata kama utaki kuwa kwa opposition, si upigania serikali. Tuone kazi yako. Kazi yako ni kukweka tu kitambi, kukula tunju ya kutuzi watu, na kuzunguka kwa maofisi ya serikali, kuombaomba maminister tupeza. Ni mtu aina gani? Alafu unakuja hapa kutuambia, na nataka kuambia Miguna hivi, uko na aibu sana. Babu Owino alifanya kesi kama mtoto wa Azimio, ama Mkenya kama yule Mkenya mwingine. Koti ikasema Babu Owino hakupiga mtu yoyote risasi. Wewe umekuwa njanji, umejua Babu Owino alimpiga risasi. Hiyo familia ndio ilipigwa risasi. Lakini huwezi pata kitu ya kuwapea. Wewe ni technical beggar. Na nataka kuambia Wakenya. Wakenya wanaonanga Miguna kama mtu. Mimi kwangu huyu nilimsoma nikaona hii ni bure kabisa. Wewe ni mtu wa kuongelea serikali, hauko ndani ya serikali, hauko ndani ya Azimio. Wewe ni kimtu tu uko ndani huko tu. Juzi ukasimama hapa. Ukakuja ukaomba kiti ya governor. Ulituzi akina Mike Sonko. Ukasema hawa ni watu wa mandrawa. Hauna akili. Mtu anasema amesoma. Mike Sonko wa Kenya wakamchagua. Hawaku kuchagua. Ukasema Kindaro ni mjinga zui nini. Wa Kenya wakamchagua. Kwani wewe uwezi kaa chini? Unjirundie. Unjiulize wewe unateteanga nini? Kama uko kwa setani, uko kwa setani. Wewe uwezi karibia kwa Mungu. Na nataka kuambia Miguna. Hiyo matuzi yote umetuzi Raila. Utakuwa na mtuzi, tunakutuzi takataka wewe. Unatuzi Raila, tunakutuzi. Njua hakuna kitu. Wewe ni wakili hata ukienda kotini. Leo hii nimeita Miguna takataka. Enda koti. Nikuja hata sitaweka lawyer. Njua ujue wewe, haujakuwa akili yako. Afadhali kuwa mlemavu wa miguu kuliko kuwa mlemavu akili. Kama hii Miguna. Ndio kila asubuhi. Kama hujatuzi Ruto. Kama hujatuzi Raila. Unasivu Ruto. Yule Ruto unasivu, hawezi kukupea hata kazi ya watchman. Kwa sababu anakujua, ukizaa ingia, ili utatoka nae, hiyo serikali utaiharibu yote. Kama ungeenda nje wewe, hii Kenya ingechomeka. Na ndio watu waligundua, kumbe huyu ni maskini, anagonganiza watu wauane. Ulikuwa unafikiri Raila ni mjinga, ana watu kama sisi tuna akili. Sisi tuko na familia, tuko na mali. Ndio tulisema utawapiza Raila, tukasema hii nugu iende. Ukanda, si Raila, ni wafuasi wake.
Sio ndio tulisema uende. Na kama wewe ni mwanaume, ulikuja Meru ukasema uwezi tishwa na mlemavu. Mbona hukufanya hata mkutano? Wapi ulinjaribu Meru kusimama? Ukisema ni mlemavu, nilikukimbiza kama paka. Hata hapa. Si ulisema ati hii serikali kama Raila angechukua serikali zingekuja Kenya. Hata saa hii. Mahali utakuwa unafanya mkutano utuzi Raila, hapo ndio tutakuwa tunaanzana na wewe. Kenya tunataka mtu wa kukosoa serikali na njia ya heshima. Kenya tunataka watu wa serikali waongeleze Raila na njia ya heshima, kwa sababu hii kazi yeye yusi ya kumpeleka mbinguni. Ameenda Kenya raundi 10. Saa haka kakiti yeye yu ndio mnasema hey, Raila hata indiwa. Raila hata akitaka 1,000 moja moja. Na niambia watu wa Kenya kwanza, kuna kitu hamjui. Raila saa hii akiambia wafuasi wake hana pesa. Hii tu pesa mumeomba njuzi mnashika, unaona president anashika kibao kama mbula ile ya safari kwa muhivi akiomba mbega. Anaishika hivi ndio usaidiwe. Raila akitaka pesa, hawezi enda nje kuomba. Anaambia wafuasi wake, ndio hiyo deal, kila mtu aweke 100 100 100 moja. Tunachangia Raila bilioni 100 moja. Sasa ni nani muna mnacheza na ndramu yetu nyinyi? Sisi ni watu wa Raila ndramu. Na nataka kuambia Miguna, na niambie mtu anaitwa Babu Owino. Babu wewe ni kijana. Huyu ndugu hajawahi simama hata kiti achaguliwa na mtu yoyote. Ni mtu anasemanga amesoma ati hii nini? Babu Owino aliomba kiti ya Embakasi, amechaguliwa. Akaomba tena, akachaguliwa. Sasa huyu mtoto mdogo hivi unazindana naye umsaidie na nini? Kwa hivyo nataka kuambia Miguna, toa kofia ya Islamu. Islamu ni watu wako na heshima. Islamu si watu wa kuropoka. Islamu si watu wa kutusiana. Tumezaliwa na wao maua. Islamu ni watu wa kuweka amani. Na sisi kama Wakristo hatutaki kuona mtu anavaa kakofia. Na Waislamu nawaambia, mkemee hii shetani. Namba 2. Hii yote unapingana ya kutuzi uhuru. Ulituzi uhuru kutoka miaka yako yote ukifikiria matuzi iko na kazi Kenya. Hiyo serikali ya Uhuru na ilikuwa na Ruto ndio walikuambia wewe uende nje. Kama ukumbuki Ruto alikuwa deputy president. Na tabia yako ndio alikupeleka nje. Saa hii ndio president wa Kenya. Karibia State House ndio ujui kitu. Kwa hivyo matuzi ile unatuziana ni yako. Na ile swali lingine mko naye mniulize, hii ni takataka, ni mtu useless, ni mtu hata watu wafuasi wa Raila usije ukaweka kitu ya Miguna hata kwa akili. Na naambia Obinna bana. Usio naita nuku kama hii inakuja kutuzi mzee hapo bana. Obinna wewe tunakupea heshima. Hata kuita nuku kama hii inakaa unacheka akituzi baba. Si tunaumwa. Tujawahi tuzi Ruto zizi matuzi ile mnatuzi Raila hapo. Mnajisifu mnaziunga serikali takataka. Bullshit. Nilimwona Miguna Miguna akauliza swali pale na mwanahabari kwamba kitu gani hasa kilimfanya kwamba aende akaapishe Raila Odinga. Na kitu ambacho alijibu kule, alisema kwamba alifanywa kuforsiwa kusoma ile ile hadithi ilikuwa imeandikwa pale ndio apishe Raila. Labda unazungumzia vipi hiyo ile huduma alifanya kule akiapisha Raila Odinga? Miguna alisema alienda kuapiza kwa Raila kwa sababu alisukumwa. Ile ni mbega, ukiipea pesa leo hii itaenda iongea mambo ingine. Kwani sisi hatukua? Mbona sisi hatukusukuma tumwapishe? Kwani hakukua na akina Kalonzo na wengine wamesoma kuliko yeye? Kwani yeye peke yake ndio lawyer angezimama amwapishe? Akina Kayuang walikuwa si waliapisha Raila, mbona hawakuenda hawakutoka Kenya waende huko? Kwa sababu huyu ni mkora. Uwezi kuwa unafanya vitu zingine na uko na passport 2. Miguu yako imekanyanga hivi. Akasema huko ni kwake. Amekuja, hata nilikuwa nafikiri kikikuja Kenya kinakuja na kitu ama anakuja kufanya kitu Kenya. Nilikuwa nafikiri kinakuja Kenya kufanya kitu. Kumbe ni chokora tu. Ni ya kuvuka. Hoteli zimechoka. CCTV imechoka kukuchukua picha. Ukikunywa maji hoteli unakunywa hii kaa kwako. Tuambie kazi yako. Tuambie ofisi yako ya lawyer ni wapi? Wachana na Raila, wachana na Ruto. Na nataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, leo hii nakupea heshima Mheshimiwa Rais na kuita Rais. Mambo ya mtu yoyote anatuzi Raila bila sababu. Kama unataka kuondokea tuliambiwa tunyamaze. Si Raila alisema tuzituzi serikali, tuikosoe. Lakini kama mmeanza matuzi, si tuko rende. Lakini hatuwezi ngojea kimtu kinakuja hapa na mtumbo mrefu, mlemavu wa akili au anaropoka kila siku. Anaharibia watu ati ulisukumwa. Ukaapiza Raila, sema ulikuwa unataka pesa. Mbona wengine walikuwa hapo hata hawakuulizwa?
Lakini juu unataka kuchoma Kenya. Sisi tuko na mali Kenya. Sisi tunalipa uzuru Kenya. Wewe hauna kitu. Hatutakubali uchome Kenya. Opposition, kazi yetu tunalipa uzuru na tunakosoa serikali na tuko kitu moja. Ile kitu tunapigania ni uchumi ya Kenya. Si kuchoma Kenya Miguna. Na hautaichoma. Enda kwa Zundi, Oscar Zundi, utasikia hataki Kenya ichomeke. Enda kwa Murkomen, hataki Kenya ichomeke. Enda kwa Kithure Kindiki, hataki Kenya ichomeke. Enda kwa Mithika Linture, hataki Kenya ichomeke. Enda kwa watu wa Raila kama Zizi, hatutaki Kenya ichomeke. Kitu tunataka, tunataka serikali ifanye kazi bila inafaa. Lakini hii takataka inataka Kenya ichomeke ndio haina kitu. Ni mtu wa kuzunguka na ndio ya kituzi Raila. Na kutuzi Ruto, na kutuzi Uhuru. Kila mtu unamutuzi ndio hakuna kitu uko naye. Na kama uko naye enda mahali wewe tunaweza patana. Wewe kwenda huko. Mimi siwezi ogopa hata mtu kama huyu. Ni mimi mnaogopanga. Kula ni shinda. Kulala ni shinda. Kukaa ni shinda. Taka taka. Swali la mwisho. Miguna alilizo kwamba anafikiri kwamba serikali itafanya kazi na Raila Odinga. Manaki tunamuona kwamba rais anampigia debe pale kupata ile kiti ya Jumuiya ya Afrika. Na akasema kwamba tulijua Raila ni conman. Maandamano ishakwisha, sasa ashaingia kwa serikali na kuna watu ambao walikufa time ya maandamano. Hamna mtu yote anazungumzia. Je, unaongea vipi kuhusu mambo kama unasikia kinauliza, kinasema Raila aliingia kwa serikali. Ati Raila ni conman. Na watu walikufa wakati ya maandamano. Hao wamekufa wakati wa mvua Raila, kwani Raila ni mochari? Miguna ni mtu mjinga. Raila si mochari. Hata Raila akinyamaza leo hii watu watakufa tu. Lakini kwa sababu Miguna ni mbega. Na natakanga watu waelewe kwa nini naitanga Miguna mbega. Miguna ni teke ni kombega. Ni kama yule street mbega, ni vile yule ako kwa barabara unamuona na kakitu ya kuomba pesa. Hii ni teke ni kombega. Anasemanga Raila ni conman. Raila hata kama Raila awe conman yaji, akona watu kama sisi tuko nyuma yake, akona 6 million Miguna mjinga. Raila akona 6 million watu wale wanamfuata. Akona over 10 million Raila yule mnaona. Alafu yule mtu kama huyo conman. Raila ile kitu iko. Raila kitu analeta Miguna ni kufunza leo hii. Raila hataki Kenya ichomeke. Ruto hataki Kenya ichomeke. Uhuru hataki Kenya ichomeke. Kalonzo hataki Kenya ichomeke. Mundaba ndi hataki Kenya ichomeke. Njoo hataki Kenya ichomeke. Na Makarena hataki Kenya ichomeke. Kama hiyo ndi itafanya tuito conman, si ni conman. Kitu tunataka Zizi. Ni serikali isikie wa Kenya wanaumia juu ya uchumi. Tunaambiwa dola imeteremuka. Miguna hakiwezi jua kwa nini imeteremuka na watu hawana pesa kwa mifuko. Ni mjinga tu anasema amesoma, kuna watu hawajasoma. Kusoma ya kuchangiwa na community. Ndio nakuja ututuzi. Namba tu Miguna kitu anafaa ajue kwa nini Raila si conman. Raila angekuwa conman, angekuwa kila wakati yeye wanatarajiwa kuwa rais. Sahi kama Raila angeibiwa na huyu uchebukati wenu, sahi Raila angekuwa rais. Hata vile ulikuwa unaropoka hapa ungekuwa Kenya. Hata ungekuwa hawezi kuuliza. Na hata sahi Raila akisema utakaa Kenya uwezi kaa. Na nikuambie Miguna, Mungu moja. Raila akisema utakaa Kenya hata Ruto hawezi kaa na wewe. Leo hii Raila aseme utoke Kenya, serikali ya Ruto ndio itakuweka kwa ndege. Wewe ni mtu takataka ujui kitu. Nakwambia umesoma vitabu ikakusoma. Sasa hata pesa unatafuta haupati. Wewe ni mjaluo gani? Si wewe ni mjaluo, mjaluo gani takataka? Takataka ya mtu hii unasema uko kwa serikali, yule mtoto ni mtoto mdogo. Baba yake amekuwa mkubwa wa jeshi. Amefariki juzi. Hata kama mtoto amekosea ni mtoto mdogo. Wewe ni umbwa gani unaenda kutuzi mtoto wako? Kwani mtoto hawezi kosea? Hata mtu mzima kwa microphone anaweza shika akosee. Hata Ruto, hata Raila wanaweza shika microphone wakosee kidogo. Lakini mtu kama huyu anajiita mzee, anaamuka kutuzi mtoto mdogo kama yule. Nataka kuambia yule mtoto, yule ni mtoto wa Kimeru na Kijaluo. Kiwa Meru sisi tunamwambia hivyo, alisimama Mumeru simama na familia yake. Yule kijana alisimama na mama yake na ninamsupport 100%. Yule anaona huyo Meru alikosea aende mahali anataka.